Samia! Samia! Mheshimiwa Rais, hizo ndizo karibu za wanamaswa kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, na mimi nichukue nafasi hii kukukaribisha sana kwenye wilaya yetu. Ni kweli sio mara ya kwanza kuja, lakini kwa vile umekuja ukiwa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nikukaribishe kama mwana Maswa halisi, basi nikukaribishe kwenye wilaya yetu ya Maswa. Mheshimiwa Rais, kazi zako kwenye wilaya ya Maswa zinajulikana, zinaonekana. Wananchi hawa wanazifahamu, maana wanaziona zikifanyika. Mheshimiwa Rais, kwenye jimbo la Maswa Magharibi umefanya maajabu, umefanya mambo makubwa ambayo kwa kweli toka nchi yetu imepata uhuru yalikuwa hayajaonekana. Tukianza na habari ya maji, Mheshimiwa Rais, umetutendea vema jimbo la Maswa Magharibi. Kupitia RUWASA umetupa bilioni 4.1 ili tukamilishe miradi mbalimbali ya maji kwenye jimbo la Maswa Magharibi. Kipekee sana Mheshimiwa Rais, ni kushukuru kwa mradi maalum wa shilingi bilioni 2.9, mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kuyapeleka kwenye kata ya Seng'wa ambayo ina vijiji 4. Mradi huu umekamilika kasoro kijiji kimoja tu. Kwa hivyo wana Maswa na wana Simiyu, Mheshimiwa Rais, tumewatangulia kunywa maji ya Ziwa Victoria. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, RUWASA hao wametekeleza miradi kwenye kata za Shishiu, kwenye kata za Kadoto, kwenye kata za Buchambi, vijiji vyote, shilingi bilioni 3 na kadhaa ili kukamilisha miradi mbalimbali kwenye kata hizo. Kata hizo Mheshimiwa Rais sasa zinakunywa maji ya bombani, wala sio ya kisimani, ni ya bombani. Ni mashahidi wananchi wa Kina Mwiguru, ni mashahidi wananchi wa Inenwa Kizungu, ni mashahidi wananchi wa Kadoto Mwang'anda, ni mashahidi wananchi wa Shishiu Mwatumbi, ni mashahidi wa jambo hili. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwenye maji bado hatujamaliza. Kupitia MAUWASA, mamlaka ya maji kwenye mji huu wa Maswa, ulitupa shilingi bilioni 2.8 ili tukamilishe miradi ya maji pale Malampaka shilingi milioni 300, lakini kwenye kata ya Zanzui shilingi bilioni 1.5. Mradi unaendelea vizuri na mradi unapeleka maji kwenye vijiji vyote 3 na vitongoji vyake vyote. Mheshimiwa Rais, asante sana. Lakini ipo kata ya Mwamashimba. Kata ya Mwamashimba ilipata shilingi bilioni 1.3, na yenyewe ina vijiji 3 na vitongoji vyake vyote vinapata maji ya bomba kule pamoja na mifugo yao. Wametengenezewa manywesheo ya ng'ombe ili mifugo yao pia isipate shida ya maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa upande huo. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mimi najua Oktoba inavyokaribia, watu hawa wana Maswa hawana mashaka, hatuna wasiwasi, hatushangazwi na kelele za watu wanapozipiga, kwa kuwa yaliyofanyika na wewe Mheshimiwa Rais ni mambo makubwa, tena makubwa mno. Mheshimiwa Rais, bado sijamaliza maji. Tuna mradi unaotekelezwa na KASHUWASA. Sijui nitasemaje kwa habari ya maji Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umetupa mradi wa shilingi bilioni 20.1 upeleke maji kwenye kata ya Malampaka,
kata ya Mataba, kata ya Nyabubinza, kata ya Mwanghonoli kwa kuanzia. Lakini ulichofanya Mheshimiwa Rais, mapesa uliotupa, limejengwa tenki kubwa ambalo linaweza likasupply maji kwenye kata zangu zote za 17 za jimbo la Maswa Magharibi, ikiwa upatikanaji wa pesa tu unawezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nasema sisi Maswa Magharibi kwa upande wa maji umetupendelea mno. Tunatamani kukubeba, lakini labda kwa niaba yako Mheshimiwa Aweso akija kwetu tutambeba juu ili kuonyesha shukrani zetu kwako wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa habari ya maji labda niishie hapo. Niseme tu Mheshimiwa Rais, mwezi Oktoba wananchi hawa waliotulia hapa, haya ninayoyasema wao ni mashahidi, hawana mashaka wala wasiwasi juu ya kutiki wala kuchelewa, hawatachelewa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kwa habari ya elimu, Mheshimiwa Rais, kwa habari ya elimu umefanya pia mambo makubwa mno. Elimu msingi umetupa bilioni 2.6 kwenye kipindi chako. Elimu msingi 2.6. Sasa tumetengeneza miundombinu ya madarasa, miundombinu ya vyoo, miundombinu ya nyumba za walimu kwenye shule msingi. Lakini nitaje jambo moja ambalo ni la msingi sana Mheshimiwa Rais umelifanya. Tulikuwa hatuna shule za msingi kwenye vijiji vitatu. Kijiji cha Ngungu hatukuwa nayo, kijiji cha Shishiu kilikuwa na shule ya msingi lakini imezidiwa, na kijiji cha Mwandu hakikuwa na shule ya msingi. Maeneo hayo Mheshimiwa Rais umetupa pesa tukajenga shule mpya bila mchango wowote wa wananchi hawa, wala kuku wao wala mbuzi wao wala chochote cha kwao hakikukamatwa kwa sababu eti hawajatoa mchango wao. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, asante sana. Katika elimu sekondari pia umefunga kazi mama yangu, kwa sababu umetupa bilioni 3.8 na penyewe tujenge miundombinu ya elimu kama nilivyoitaja. Lakini niseme kipekee kwenye shule za sekondari ulizotujengea mpya vina vioo safi. Sisi tunapita tu na mambo yetu karibu na shule, halafu tunajitizama, tunaona jinsi tulivyovaa vizuri na tulivyopendeza, maana shule zile zina vioo. Mheshimiwa Rais, umetujengea shule ya Kulimi sekondari mpya, imemalizika, haina tatizo lolote. Ukatujengea shule ya sekondari Mashimba mpya, hakuna matatizo, shule inaendelea, watoto wako pale. Lakini juzi umetuletea fedha zaidi ya milioni 500 ukatujengea Bukigi Day. Hii shule ni ya pekee sana kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu shule hii ni ya mambo ya ufundi, inaendelea kukamilishwa, iko kwenye hatua za mwisho. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa namna ambavyo umetufanyia kazi. Mheshimiwa Rais, labda niende sasa kwenye swala la afya. Kwenye swala la afya, tunaposema mama, umechangia kwa sehemu kubwa kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Haya mambo sisi ni mashahidi huku Mheshimiwa Rais. Sisi ni mashahidi kabisa. Bilioni 3.8 ulizozileta zimefanya miundombinu mbalimbali, lakini vifaa vya tiba, lakini pia na vifaa vingine. Lakini umetujengea vituo vya afya vikakamilika, vinafanya kazi. Kituo cha afya cha Shishiu kimekamilika, kinafanya kazi. Kituo cha afya cha Mwabayanda kimekamilika, kinafanya kazi. Kituo cha afya cha Badi kimekamilika na kinafanya kazi. Kituo chetu cha afya cha Malampaka ambacho ndio senta kubwa kwenye jimbo langu umekifanya kama hospitali. Kina vifaa vya kutosha vya kisasa. Pale ukifika mambo si mabaya kabisa. Afya zetu ziko vizuri. Walikuwa wananiambia wana Malampaka, sasa Mheshimiwa, mbona mochwari haina jokofu? Nikawaambia kwa hospitali hii hata mambo ya kufa
tuanze kusahau. Mama Samia oye! Daktari Samia, daktari wa maendeleo oye! Mheshimiwa Rais, nimalizie na kilimo na mifugo kidogo. Kilimo, Mheshimiwa Rais, kwa jimbo langu umetufanyia mambo makubwa. Siku za hivi karibuni kwenye afya niseme kidogo, kuna kituo cha afya kingine kinaitwa Masai. Umetupa juzi milioni 250 na kazi zinaendelea pale. Kwenye kilimo, Mheshimiwa Rais, umetufanyia pia mambo makubwa sana. Sisi umetupa miradi ya mabwawa mawili ambayo yenyewe iko tayari sasa kwenye mpango wa kukamilika. Mabwawa hao yana zaidi ya bilioni 5. Ni makubwa. Tunakinga maji ili tulime mpunga majira yote. Mheshimiwa Rais, hii ni mara ya kwanza kufanyika kwenye wilaya yetu na jimbo langu. Lakini Mheshimiwa Rais, nichomekee kidogo kwenye kilimo. Kwenye kilimo tuna mradi wa kujenga lambo la umwagiliaji pale Bukangirija. Kulikuwa na tatizo kidogo, lakini tumewaomba wananchi, wamepisha eneo lile tena mbali mno. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, umwelekeze Mheshimiwa Bashe arudi tena atusaidie, maana wananchi wako mbali. Sasa inawezekana kujenga lambo pale litumike kwa umwagiliaji. Eneo hilo ni maarufu kwa ulimaji wa mpunga. Niombe sana Mheshimiwa Rais, wewe ukisema neno lako kwa Mheshimiwa Bashe, sidhani kama ndakuwa na pingamizi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mifugo sisi tunafuga pia. Tuna majosho 24 milioni 432 Mheshimiwa Rais ulitupa. Lakini tuna kituo cha kukusanyia maziwa tumeanza. Sasa unatuelekeza tufuge kibiashara. Tuna kituo cha kukusanya maziwa pale Njia Panda milioni 97 umetupa. Tunaelekea kufuga kibiashara kama ambavyo Mheshimiwa Rais ni ndoto yako. Mheshimiwa Rais, nimalize. Nilikuwa na mtu hapa nyuma sijui ameenda wapi. Nimalize Mheshimiwa Rais kwa kusema. Mheshimiwa Rais, kwa kusema hivi. Mheshimiwa Rais, eneo hili Mheshimiwa Rais ni eneo lako. Hili ni eneo lako. Wananchi hawa waliosimama mbele yako ni wananchi wako, wanakuamini. Sisi tuko huku, umetutanguliza. Wao wametutanguliza kama wawakilishi wao. Lakini wewe pia tunapokuja kwako mara zote unatuambia wasalimie Maso Magharibi, wasalimie Maso Mashariki. Sasa watu hawa ni mali yako. Usisikie la mtu. Huku tuko imara. Tumejitayarisha kutiki Oktoba. Tumejitayarisha, na hii hatufanyi mzaha wala hatufanyi kama wanavyofanya wengine. Tunamaanisha. Masa oye! Naomba tunyoshe mikono. Dalili ya kwamba Oktoba tunatiki. Tunyoshe mikono. Halafu wale mliosimama nikiuliza tunatiki au vipi, nyie mnapiga vema mara moja. Haya. Kwa Rais daktari wa maendeleo Samia Suluhu Hassan, Oktoba tunafanyaje? Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kunipa nafasi.